Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mjadala wanaume wanawake wakolea. Nani ni tatizo katika malezi? Kila upande watupiwa lawama matatizo ya kifedha, mila potofu, manyanyaso ya ndoa na tamaa za kihusiano vyatajwa madhara kwa watoto elezwa. Viongozi wa dini watia neno. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ufumbuzi wake, wanaume na wanawake kwa pamoja wanapaswa kuwajibika katika malezi na ustawi wa familia na msaada kifedha, kihisia na kimaadili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi inasema itakuwa ndoto ya jamii kukomesha vitendo vya ukatili wa kijinsia iwapo wanaume watakaa pembeni na kuiachia serikali na wanawake jukumu la malezi na makuzi ya familia. Hii ni nukuu ya Dr. Tulia Ackson. Nelson Nicolaus anasema tunatelekeza familia baada ya kuona mwanamke hajui mipaka yake. Wanatuvimbia na shida hapa. Nadhani hakuna mafunzo sahihi kabla ya kuingia kwenye ndoa kama ilivyokuwa zamani. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili imeandika Rais Samia azindua mradi wa maji uliokwama miaka 20. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. ACT Wazalendo yatishia kumshtaki DC Sadifa. Habari katika ukurasa wa 18. Aliyemwagiwa tindikali Moshi aiandikia barua tume utawala bora. Habari katika ukurasa wa 6. Moshi, kada wa Chama cha Mapinduzi CCM Idrisa Moses Makishe ameiandikia barua tume ya haki za binadamu na utawala bora THBUB akiomba kuanza uchunguzi kuhusu tukio la kumwagiwa tindikali. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika paroko Bagamoyo aeleza walivyosubiri jimbo miaka 7. Habari katika ukurasa wa 2. Jela miaka 5 kwa kumuua mkewe. Habari katika ukurasa wa 21. Arusha, mahakama kuu imemhukumu adhabu ya kifungo cha miaka 5 jela Paul John baada ya kumkuta na hatia ya kumuua mkewe Helena Elias bila kukusudia. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi.